Uko tu una date? Tunaweza piga yo demo wako sasa hivi. A confirm una date. Sio confirm tu kama una date. Tumpigie sasa hivi basi. Nita dial tu hiyo number tuende kama una date. Una aye pia ata reply kama una date. Ame umeogopa? Na nani kiweza kufuatia unaweza kubali? Unaweza kubali? Zi. Mbona? Kwani kama ningekuwa na interest na wazo niko date. So is cheat the mako. Wezi. Sawa tu kweli. Ama mimi si type yako. Zi. Siwa. It's like your approach. Approach yangu si poa. Asi ndo nimekueleza unaweza kubali ni kudate. Azi nikikuingiza box utakataa. Tangu lini demo anaingia boy box? Zii, like imagine sasa kama nimekonga single then this man then nikaona someone mwenye ananifurahisha. Si lazima boys wale azi si kama kitambo na expect ati boy ndo ingize demo box. Sawa tu, I can offer to take you for a date by the way. You wendo uangalie yo mambo then I can just give you my number then I'll be ready to take you for a date to talk about it. I'm not ready. I'm not ready. You're not yet ready, mbona hasa? Because na date. Una date.